Sana angeenda kwa kitu inaitwa terminal leave. Aende kule akingoja kustaafu tarehe 17 mwezi Januari. Lakini ameapa kwamba hawezi kutoka mpaka hawa wanne watoke. Manake yeye anajua uchafu ambao yuko pale ndani anapicha. Bado wanakaa pale katika tume ya uchaguzi. Wanachebukati na wale wenzake. Wao ndio wakati huu hata wanafanya yale mabaya electric zinaendelea wanazidi kufanya hapo. Sasa wakaleta msweni wataoleka ile kamati ya bunge inaitwa JELAC. Wametoa report yao. Jana mliona katika bunge. Bunge kaendelea ikapitisha kwamba hao watu wasimamishe kazi alafu rais aende aweke tume ifanye uchunguzi ili hao watolewe katika tume ya uchaguzi. Makosa yao ni nini? Manake wao walikuwa melinda ukweli. Na vile mimi naongea na nyinyi sasa hapa namna hii, Bwana Ruto tayari imeshateua hiyo tume. Tayari imeshatoka gazeti weka tume ya kutoa wale katika nini? Katika IBC. Alafu vile vile walipitisha jana sheria ati sasa wanabadilisha namna ya wale ambayo watateua makomishona wapya watateuliwa. Hiyo panel ambayo inatakikana iteue wale watu vile vile ataweka watu yake vibaraka vyake ili wao sasa waendelee ili wateue wale wanachama wapya wa IBC ambaye itafanya rigging yao ya 2027. Hiyo inafanyika hapo. Kwa hivyo ni sababu tukasema tukikaa namna hii, wewe unakaa na mtu ananoa kisu, unajua kama hiyo kisu akimaliza kunoa ataweka kwa shingo yako. Wewe ni mpumbavu. Ndio sababu tumesema wakati imewadia sasa ya sisi kutoka na kusongea kwa kauli moja na wananchi wetu na wanachama wetu. Tumesema tunataka ushauri na wananchi. Tutakuwa na mkutano na wananchi ya kufanya ushauri kuuliza wananchi kama wao wanakubaliana na ile njama ambayo inapangwa na serikali ya Ruto na vibaraka vyake. Hiyo ndio sababu tumeamua kuongea siku ya leo. Siku ya leo tunaanza mapema, manake sisi tunasema Ruto endelea timiza ahadi yako na Wakenya, tuangalie uliyotoa ahadi ingine uliyosema ukiweka Biblia chini hii na hii utafanya. Ndani ya mwezi moja bei ya mahindi itarudi chini kutoka 200 hadi 70. Bei ya mafuta itarudi chini. Gharama ya maisha itarudi chini. Kodi ya nyumba itarudi chini. Utaleta sijui hata fund ile ya kina mama na kadhalika. Na yale yote ulitoa ahadi. Ndio tunasema tumwachie Ruto afanye yake Wakenya waone. Lakini sasa yeye ameanza vita na sisi. Yeye ndiye ametangaza vita. Ametangaza vita. Anataka kugawanya nchi hii. Anataka kugawanya nchi hii na tunasema hatuwezi kumkubalia yeye. Anataka kurudisha Kenya chini ya utawala ya chama kimoja vile ambavyo sisi tuliona wakati mwingine. Anataka kutoa sisi kule tulikuwa naelekea Canaan, kurudisha sisi kule Misri. Nataka kumpea hii kwamba sisi haturudi Misri tena. Hiyo ndio sababu tunasema tunajua. Tunajua vile Wakenya wanapiga kura. Tulishinda kura hii na kura mingi zaidi. Na mimi najua ukweli utatoka. Ukweli utatoka. Ukweli utatoka. Kwa hiyo mimi siwezi kusimama kukaa kimya namna hii. Wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Hii ndio sababu mimi naambia Wakenya wakati umefika. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Sawa? Hii ndio sababu niko hapa na statement nataka kusoma sasa.